Hisia mseto zinazidi kutolewa kuhusiana na kupandishwa hadhi ya soko la Malava kuwa manispaa, wafanyabiashara kutoka eneo hilo wakimtaka gavana wa Kakamega Fernandez Barasa kuwahusisha katika mipango yao ili wakazi wa eneo hilo pia wanufaike. Sameshionga na mengi zaidi. Wakizungumza na idhaa hii baada ya uchaguzi wa soko, wakazi wa eneo hilo kiongozwa na Peter Lukamasia wanasema wamekuwa kitengwa, huku watu kutoka maeneo bunge ya nje ya eneo bunge la Malava wakinufaika swala linalopelekea kuenea kwa umaskini eneo hilo. Simanzi hivi najua ya kwamba tunaenda kupatiwa chata ya municipality, naomba tushirikiane vizuri ili tauni yetu ya Malava inawiri, pia tauni yetu ya Malava ijengwe bila mapendeleo yoyote. Ile na municipality ikikuja inafaa kwa mama mpaka kwa wazee. So tuna matarajio makubwa kwa kaunti yetu ya Kakamega, kwa maana imeiweka mkono yao katika soko hili ya Malava ambapo. Aidha, kiongozi mpya wa walemavu katika soko hilo John Shikochi pamoja na Timothy Barasa wamesema mazingira ya soko hilo yamekuwa ya kutamausha, ila mabadiliko ya ujenzi wa soko hilo itabadilisha taswira ya soko na kuvutia wawekezaji. Mara nyingi ni kama tunazapata kitu kama fedha namna hivi, sababu kuna wenye wanauza hata bila unasema nini, wengine wanafanya nguo, wengine wanauza nini nyanya, wengine wako na cereal. But sasa nini changamoto ilikuwa tunapata ni fedha. Moto ambazo zinapitia sana kifedha katika soko hili la Malava, wafanya biashara wengi hawana capital ya kufanya biashara. Haya yamejiri siku chache baada ya gavana wa Kakamega Fernandez Barasa kutangaza kupandisha hadhi ya soko hilo na kuwa manispaa kufikia mwisho wa Disemba mwaka 2024. Sameshionga, kaunti ya Kakamega.